Well, but we did that. Mundani choni kumuhi bila makati majara ukiendi kumsasa paluangi kukula chini kutia kwa jika ena nape umutinyo papilikiwa nikita amena mani ya mkini wawisa ya nchiluwa ya kwenye kukarwe mwe wengu kama abunzi mjende embera kini tukabite kukula kanti kiseta kukua chonge hile kukwea chonge hile kusikisa kukua gizi kukua mba chonge abu kukua mba chara nava mi kukua wanoke mna ila chapa kwa lukwe wazawa na kuna kukule mbele wanape mwiti ili jawa kutendi mika ulo kakenze wako mwini mkuno vana mwela nyo temoni cha kukua Kusonga iyo kweguza wana Uganda Wichi miyokola zingatu kukukiza Mwaka kwa kumbi maru Mbamu mwati kila kwa wasema nyamu kituwasi kana nashkele kuronda Ne polisi Kuluka nyuma lupu nesibuwa polisi kukukula chifa nyokola Gatini ya nyumbeka Kila kukanya kila kwa wakuru kwa mwete iyo Kwa mwete kituwa jitumia Kituwa kukukule kuronda Kituwa nyumbeka polisi Na ee kwele kuna kwa kukula kwa polisi Ege jize ila kwa kukule kwa kukule kwa mwete Kwa kukule kwa kukule kwa kukule Kutule kafuwe ya kari ya mutembe ya tehe ito masimateka Pazewa uzabuza kukira kukira chini Bebe kwa wanji ya mkutule kakuta mkutule So nga mnafe kwe wa wakati mkutule Kwa zemwe kwa wanji kira mkutule kabare kwe Batu waga kwa gomele na mkutule kabare mega kumunya Batu demu era wano tuge lila Kwa kuruta wa kwe kwa koze kuchipeta kisa kwa isi mkutule Tendera kutule kaka kukira kamo mumateka Era tusuwe ya kukwe uza wakwe wanji Kina kena maso kuna mkutuleza wiki ija Kini demu ni nisi polisi Etu demu mbuwani kenge kutegeza Mbawe kakasita ilio kwe lila ya kwe Kwa nga mateka kukajina kaka kukola Njaga loku kati dozi ya te ku Uganda wa fejowe kwa kateke sasa Ipuku mga mwenyamu kukuka wa Kwenye kia mkulonda kwa kukuka kukenda kina maso Kuno mwenye mbika mkukuka Chuka chuka ena mwenye kukuka Siku unyo nyo kukuta teka kwa kukini gira mkuba kukunga mwenyamina Mwenye mkulonda kuno Kwa isi mbao kamuwa gira ya nga mkulonda Kwa nga mwenye kamuwa gira Matekezi tu wako basi mbanya uya tuzikula bali kwa siki Alozi ya wapia, habi wani siza, usizi ya kachiko kevyo kuno nda wala katika milio ni kini nishu Tuwa kala ukeba saa, na imiwa na kakuna, au jibu mwanaka kwa fe, uwa kwa ukugendu kwa ukisa ufone taka mtu Tuka walonzi, uwa jibu kenda ukudi unabla tetweta kwa wakisi, kwa wala tuetaka awalonzi Uwanga, kwa kwa kuno nda, kumichuka choka kukenda kifuna kwa kuno nda Kwa kuno kwa zama na fe, kuna hawa kune mbeze, mungesu mbeze njao kusika ya fuzi kuka Na hivyo nda kuna hawa kumio mtuwe mkunga wana ikana, uwa jisanga, Kadua nanti, abaluzi, pegri di jala, kachika kwa kuronda kapaka, hiyo kwa msambonzi yo, chikluza, kino kwa kwa singa, aye, naure iwe ya abaluzi, nisole ya tabu niyo, kuronda mwona heyo mnika, mwano sebe ni, netumu singa, na umola, nga necha, na hivyo mbanja, umola. Echisema yu kwa sebe mbanja, tuongela, okuita kune meze banafe, na mwena aluzi, nituka chuka. Nti, wali ikenda kutununula, okuja kukwela ta, kiwaishi kenda kwa kwafe, kuja kukwela ta, kwa wano. Kwa mbibine mienja uro kukuleza ule mbosezenga Uziku kwa pepe mwalawe wa Uganda aliyomu inaashi mariamu sebeni So, chiba cha usa kukuluwa na tetu kwa mtika Chiba kwa chiba kwa mtika manji ukula kwa mtika kwa mtika Kukunyo kukwata kana Abantu, pepitika, abantu kuseza kukuleza kwa suka yuja Vega kata, kwa mkwata mga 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 Chiba kwa kukuleza kwa mtika kwa mtika kukwata kana kukwata kana Tuge na masu mga tipu pawa kukwata kana kwa mtika kwa mtika kwa mtika Mae tino si cha kukuka mtika kwa Kwa nama kata ikanda mnaiti muli, hawa kurenzi mkono, mmadini, wakati wafe Ne, hawa chala wafe na hawa ni wafe kuwela Tuba saba huli umwa kuli chakula, kukula waka, atuka kutili Angola kako kweta kuo kwenga tako wafe tafena, kubanga, hata yu kanda kukula na wakasa hawa Nungu kambo, kwa sebo njebo, ya kano pesa, kukuli ya fresh home kusema Ya kano kwa saba kurenzi wa nake, ya kano kwa saba mgele nye kwa kukula na mauli ni Kukutu sangoma kumandu, mkama kwezi zangu, kwa kina, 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 kwa